shida na kila siku samehewe. Sasa mimi naomba nileta wakae nyumbani kwanza. Ambapo usimungu ni sasa. Kwa sababu nasalia nini? Mimi naanza kazi za ofisi yangu. Naanza kazi za kampuni yangu kwa sababu yako afu bado unaniambia kuna kitu kimetokea. Yaani wewe unaingia ofisini wewe unajitakia. Unaweza kufikiria nataka kuingia ofisini unaingia tu bila taarifa yoyote. Management haijui chochote. Kwa hiyo wewe unafanya unapojisikia mwenyewe tu. Eh? Basi labda niweke mtu mwingine kwanza kushika nafasi yako mpaka utakapokuwa sawa. Bosi. Familia yangu itaishije kufanya mbali? Sijui. Yoko nikuonekea familia yangu ndio kukuishi. Usije kwenye mtu mwingine. Na kama una matatizo ya kifamilia, basi ungekaa kwa somo ungamaliza. Bosi na kwa hiyo. Naomba nikwambie. Sihitaji kusikia kwamba mpaka saa 6 saa 5 ndio